Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu tena na tena katika Gen X Online TV. I hope uko good kabisa. Hili Gen X Online TV wakati ni wako, embo subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha sana, yani utakuwa umefanya jambo ambalo ni gumu lakini pia vile vile ni jepesi, kwa sababu itakuwa inakufanya wewe upate update zetu, upate matukio yetu, lakini pia vile vile uwe kwanza kujua ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea. Leo kuna michezo kadhaa katika kombe la CAF Champions League ambayo inachezeka. Moja ya mchezo mkubwa ni kati ya Al Merrikh ambao watawakaribisha timu ya Simba katika nchi ya Sudan kule, ambapo timu ya Al Merrikh ndio itakuwa wenyeji wa mchezo huo. Lakini pia vile vile kuna michezo kadhaa ambayo mengine itapigwa kwa majira ya saa 10, ambao kuna mchezo kati ya TP Mazembe dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hawa ni mmoja kutoka DRC Congo na mwingine kutoka katika nchi ya South Africa kule kwa Madiba. Sasa sisi tunaangalia mchezo mkubwa ambao timu ya Simba wataenda kuvamiana na timu ya Al Merrikh kule Sudan. Mchezo ambao ni wa tiftif, akiwa Simba anaongoza kwa pointi 6 na yuko kileleni. Anaifuata ni timu ya AS Vita ambao anaongoza kwa pointi 3, lakini pia vile vile anaifuata tena anaifuata ni timu ya ni timu anafuata AS Vita kwa pointi 4 kumradhi, lakini anafuata pia vile vile Al Ahly kwa pointi 4, anafuata Al Merrikh ambaye yeye hana pointi kabisa. Sasa leo Al Merrikh yuko nyumbani na anatakiwa apate ushindi ili mradi aweze kidogo kujihakikia au kukaa nafasi nzuri. Ingawa Simba wakishinda mechi ya leo itakuwa wametangaza kwamba wao ndio washindi wa kwanza katika grupu hili hapa. Mchezo huu ni miongoni mwa michezo migumu ambayo kidogo watu inatakiwa sana wasio wenye kubeti kwa kuamini kwamba Simba watashinda au Al Merrikh atafungwa, kwa sababu pia Al Merrikh amepoteza michezo yake miwili ambayo amekutana dhidi ya Al Ahly kwa kufunga goli 3, lakini pia vile vile mchezo wake dhidi ya AS Vita kupoteza pia. Kwa hivyo mchezo wa Simba kuna mawili, unaweza kutoka drone au Simba akafungwa, hilo nalo linaweza likatokea. Lakini pia vile vile Simba anaweza pia kuwafunga Al Merrikh, ili mradi ajihakikishie ushindi. Wote hayo yanawezekana, lakini sisi jukumu letu ni kukukumbusha tu wewe mdau wa Gen X ambaye sasa hivi uko hapo unasubiria muda mfupi tu kutoka sasa hivi mtandao huu uanze, basi subscribe, like na comment ili uweze kupata huu mchezo kutazama mwanzo mwisho, na sisi tuweze kukutumia link yako kwa urahisi kabisa. Utakometisha sana ile kilo bao isi kabisa, na kukumbusha tena na tena usiache kusubscribe, like na comment. Utakometisha sana.